kama kuna rais mlevi chakari ni mheshimiwa daktari William Samoei Arap Ruto. Hakuna jinsi rais atapunguza bei ya pombe na ongeze tax ushuru kwa mkate. Huyu ni mlevi. Ni mlevi. My friend William Ruto, hatujajua ni mbinu gani unatumia. Kama kuna kitu nafaa kurundikwa ushuru kwengi ni pombe, lakini rais anapunguza bei, anapunguza ushuru kwa pombe, anaongeza ushuru kwa mkate kwa sababu ana mamezoea kulewa. Bwana, toka hapa, toka hapa. Anajali watu kama wenye wanda huko. Mlevi wewe, unaniambia toka hapa hapa. Sasa kuna mambo ya lawyer. Sasa sikia, rais William Samoei Ruto, toka hapa, endeni ende, ende, ndio rais peke yake. My friend, they know. Sasa toka hapa, sitaki mchezo. Ongea tu, ongea. Usidhubutu. Sinda kukorekt. Hiyo mambo sitaki ulevi yenu na Ruto peleka kule State House. Sisi tunajenga nyumba kama hiyo ishi ndani. Toka hiyo jinga. So, lazima tuulize Ruto. Mbona anapunguza ushuru kwa pombe na anaongeza ushuru kwa mkate? Wakikuyu wenzangu, Uhuru Kenyatta alijaribu na kizungu, Kiswahili na Kikuyu. Akasema tafadhali, musichague Bishop William Ruto. Ni bishop na jina, lakini bishop ni mlevi. Ruto akaoja tu power pap. Ruto ameelewa na kitu. Ruto anataka kuabudiwa. Ruto pop. Ruto be, Ruto mtakatifu. Ruto papa. Ruto cardinal. Ruto everything. Ruto akasahau ya kwamba anafaa kutekeleza miradi na maslahi ya matakwa ya wananchi. Hii ndio nyama watu wa Central walikubali kuingia katika nyama kama haya. Ndio maana sasa unaona ya kwamba pombe inapunguzwa bei, mkate inaongezwa bei. Kwa sababu gani? Ruto hana haja. Wajaluo, mumechekelewa Kikuyu muda mrefu. Oh, sisi hatuna nyumba Nairobi. Ruto ongeza land rent. Chukua pesa, wajinga. Kama uko na Mercedes, V8, Lamborghini, Jap. My friend, nafikiri mnanisikia. Volvo. Tunajia kulipia Ruto tax. Kwa sababu amesema utalipa tax kulingana pesa ya gari yako, thamani ya gari yako. Utalipa tax kwa William Ruto. Oh, sisi wajaluwa tuna shamba. Ongeza tu. Zai. Si mnaona gari kubwa kubwa hapa Nairobi? Wakati yeye nimefika. Saa hii imefika. Amesema kama uko na Mercedes, kuna kiwango utalipia tax. Kama uko na Benz, kama uko na Volvo, kuna kiwango utamlipia tax. Kama uko na Jap, utamlipia kiwango hiyo. Kama uko na Subaru, kama uko na Vic, ile gari yenye unamiliki, unalipa Ruto tax kulingana na thamani ya gari yako. Na raundi wajaluwa muta hepa. Unless muuze magari mwanze kutembea mguu. Mumepatikana. Mumetusi wa Kikuyu muda mrefu nyinyi wajaluo. Raundi iko kwenu. Mnakula vizuri hata mmesahau. Wakati mnatukana watu kwa TikTok, oh, sisi ndio mtu unaweka gari kubwa. Sisi hatuendi na matatu. Raundi mtajua Ruto. Ruto amewapima kata, oh, kumbe nilikuwa nawaacha wajaluo nje, hawalipi tax. Wacha niingie kwa magari. Sasa hivi mtalipa. Either use TX, use V8, use Range Rover, use Land Cruiser, waanze kukanyaga mguu. Imefika. Kwa wajaluo. Nyinyi ndio mmekuwa mkikejeli wa Kikuyu. Sisi hatuna plot. Sisi hatuna gari. Sisi hatuna biashara. Imefika kwenu kwa magari hizo gari kubwa kubwa. Raundi mtalipia, mtajua Ruto. Si ni ndugu yenu mnasema, "Ah, Ruto ni mtu ya nylon." Sasa nylon na nylon. Hamnaenda kulipa tax kwa magari. My friend, Ruto ni mjanja. Akitoka hapa atakuja kwamba uko na watoto ngapi? 8. Lipia watoto wako tax. Nyinyi ndio mnakula sana hapa Kenya. Uko na mtoto bili na wewe ni tajiri, lipa zaidi kwa sababu umekataa kuzaa pia. Lipa tax. Kwa nini uko na mtoto mmoja na uko na pesa mingi? Lipa tax. Hiyo ndio Ruto. Hiyo ndio imefika wakati mjue kwamba nini mnatafuta. Wakati ni wenu. Wakati ni wenu, mtajua kwamba mlifanya blanda kuchagua William Ruto. Mlifanya makosa, na hiyo makosa mlichagua, mlifanya, mtalipia hii Kenya. Hakuna mahali mtaenda, mtalipia hii Kenya. Lazima mjue kwamba ni nini mnatafuta na mnataka nini na kwa ati gani. Lazima. Asanteni sana.
Mungu awabariki. Mlipe Bwana. Eh.